Masha, mambo? Poa. Zima. Mbona sura yako kama ina huzuni leo, vipi? Lazima sio, unajua tuko msibani jamani. Karibu wako wewe na King Kiroboto ulikuwaje labda, na ufanyaji wetu wa kazi ulikuwaje? Kiroboto ni mtu ambaye nilikuwa nafanya naye kazi. Tulikuwa tunafanya kazi, ni mtu ambaye ninamjua toka zamani yani. Kwa muda gani labda mmefanya kazi na King Kiroboto? Kiroboto tumefanya naye almost miaka mingapi pale? Ilikuwa 2018 sio? 2019. 18. Si tulikuwa tumeenda pale Mzalendo na Kiroboto? Mzalendo. Ya. Kwa hiyo karibu wenu au rafiki wenu ulikuwaje baada ya kufanya kazi wenu pamoja naye? Kiukweli ni mimi naweza ngasema hajawahi kunikwaza. Niongee tu hili lighter hala mbele za Mwenyezi Mungu na mbele za watu hapa. Hakuwahi kunikwaza hata siku moja. Ni mtu ambaye mcheshi, tulifanya kazi vizuri. Ukimpigia simu, anaweza akakupigia. Kwanza mimi mara mwisho kabla bado sikupata ile matatizo yangu ya jelajela, alinifataga nyumbani, aliniambia alitaka tufanye tuimbe nyimbo. Alinishauri, akamfuata meneja wangu akamuomba, lakini mimi nikamwambia siwezi kuwa msanii wa nani kuimba, yani mimi siwezi. Mimi nishazoea mambo yangu tu mwenyewe ya entertainment. Maana unajua kuna entertainment hii, mimi nafanya kila kitu mwenyewe, unaelewa. Kila sehemu nipo promoter, mara hivi video vixen, kila kitu nafanya. Kwa hiyo sasa nikaona kama nikiona tena mambo ya kuimba nikakata, ila nikamshauri. Nikamwambia wewe imba, kwa sababu aliniletea di nyimbo. Nikaisikiliza na nikamwambia wewe Kiroboto imba, lakini nitakusupport na nitakupa promo kubwa. Kwa hiyo alikuwa ni kama mshauri wako au na mkopo yeye anapiga story? Ni kama mshauri wangu, anaweza akanitafuta akaniambia kuna baya kwa mjumbe, tulikuwa tunaenda wote kufanya, mimi nilikuwa niko ndani, alienda kuziba pengo pale, akaniambia basi sababu dada yangu ana matatizo, afu ukiangalia mimi ndo nilikuwa nimelipwa. Alienda kusupport. Kwa hiyo namshukuru hilo, na Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema. Amen. Kwa mziki ambao umefanya na sasa hivi hatuko naye, unahisi labda kaacha historia gani hapa katikati? Historia aliyoacha si watoto wake jamani, na familia yake. Katika jamii, unajua jamii watu wengi ukiangalia hapa walikuwa wanamfuatilia na ana mashabiki wengi. Ngoja nikwambie, let me say si maana yake ni nini. Labda nikwambie kitu kimoja. Siwezi nikasema ni msifie eti alikuwa anapiga ngoma vizuri, sababu mtu ameshakufa. Kwa kawaida mtu akishakufa unatakiwa tu muombe dua. Basi haina haja kusifia masuala ya ngoma, sababu kama kabisa kwa sisi Waislamu. Kuna kile kitu ambacho amekiacha. Labda naweza nikatoa mfano, labda Magufuli amefariki lakini watu wanamsifia, bwana katuachia barabara nzuri. Ya labda kuna kitu ambacho yeye amekiacha katika hii jamii. Siwezi, kwa sababu nikisema ni vitu vingi ameacha, lakini pia kazi yake, kwa sababu unajua ni kazi tu ndio, ni marufuku kwenye dini yetu haviruhusiwi hivyo vitu. Lakini pia ukiangalia tukifuata sana sheria za dini tutashindwa kula. Mwenyezi Mungu mwenyewe anajua. Ninachomuomba Mungu ampunguzie adhabu ya kabri. Mwenyezi Mungu hampokee. Dua ziwe nyingi kwa familia na kwa sisi watu wa karibu, ndio kilichobaki, lakini si vizuri kuizungumzia kazi yake. Tasnia yake ambayo alikuwa anaifanya, labda ashai kuambia siku moja labda ina changamoto moja mbili tatu? Haijai kuwa na changamoto, kwa sababu unajua ni mtu wa matarumbeta wa kwanza. Umenichokonoa mpaka unataka niongee. Mtu wa tarumbeta wa kwanza kuna ni kulipwa matarumbeta 400. Kuna watu ambao matarumbeta wanafanyaga 100,000, 80,000. Lakini 50,000 hadi 40,000, 30,000 inategemea weleva. Lakini pia kwa sababu kazi zao sio nzuri, ushanielewa, hawawezi kuwa kama Kiroboto. Kiroboto ni kama Kiroboto, sio na lingine. Kwa hiyo kuna utofauti kati ya hao wengine wanaofanya na yeye? Yeah, utofauti upo mkubwa. Sisi wenyewe ndio maana tuko tayari, unakuta mtu yuko tayari kulipa hela nyingi ili mradi akutane na Kiroboto. Ni mcheshi kwanza. Mimi naweza ngasema unafanya kazi na Kiroboto ni mcheshi. Mara ya mwisho labda kuzungumza naye ilikuwa muda gani? Mara ya mwisho alinipigia simu ya kunipa pole nilipotoka jela. Aliniambia pole kwa matatizo, lakini pia nilienda kwenye ile baa ambayo alikuwa anafanya kazi ni support. Hivyo na kweli mimi mara mwisho nilienda nilimkuta kule, tukakumbatiana tukaongea. Basi nilipiga story na mkali wenu pale, akasema kwamba Kiroboto ashai kumfuata mkali kwamba waigize maigizo ya kuchekesha. Labda alikuwa na kipaji chochote kuhusiana ile? Kipaji iko anacho cha kuigiza, kwa sababu ni mtu ambaye ni comedy, ukikaa unacheka. Yeah. Na hata mimi pia ndio maana nilikwambia alinifuata tuimbe, alitaka vitu kibao. Nikamwambia tu labda katika mambo yetu ya filamu, sababu mimi ni msanii wa Bongo Movie. Ninaweza nikakuchukua nikakuleta huku, labda kama kutakuwa kuna nafasi nitakuita tuendelee. Tutafuta ugali riziki popote, uweze kumzibia mtu riziki yake. Tunadhani labda nadhani pengo lake sasa hivi kaacha pengo kubwa ambalo watu wengi wanalitazama. Nadhani kuna mtu yote ambaye anaweza kuliziba. Labda tu niseme kitu kimoja, mfano nitolee kwa bosi wangu ikatokea.
hawezi mtu ambaye ataweza kuziba pengo la Diamond. Diamond atabaki kuwa kama Diamond. Yoyote hata panya yake yoyote atoke kwa WCB aende akafanye maisha yake, yeye atabaki tu kuwa panya buku. Usitegemee kwamba pengo lake litakuja kuzibwa. Sidhani hakuna mtu atakuja kuziba pengo la. Najua wako ambao wao wenzake wanafanya kazi. Kwanza kabisa pia naombea, naonea huruma. Naona kama vile inaweza ikawa imekufa kwa sababu watoto pata laza kama ile. Sawa sawa kama Kanumba alivyokufa, Bongo Movie ilikufa. Japokuwa sasa hivi tunajitahidi kuinyanyua, lakini pia naweza nikasema iko sehemu nzuri, lakini ni miaka mingi sana imeenda. Ya. Hebu tuzungumze hili. Kifo chake kimetokea chooni. Watu wengi wanalizungumza kwamba nasema kwamba mtu ambaye ameanguka chooni huenda akawa labda ametupiwa jini au kuna kitu chochote cha tofauti ambacho kimemtokea. Labda kuna kipi ambacho unaweza kukizungumza hapa kikawa sawa. Eh. Mwaka tunakusutana huko kwenye mic imekuaje na? Maana kama wewe ni jini Musfis, umemwona? Ha? Mbona una mbambamba? Familia msema kaanguka chooni. Sasa kitu kingine mashatakijua kipi? Sasa hapo mke umuulize, labda mimi nilikuwa majini makata au jini maiti. Sikia ngwambie ndugu mtangazaji, hapa nimekuja kuzulia msiba. Na pia kama nimekuja kuzulia msiba kama marafiki, mimi si chochote. Lakini kama kifo chake kina utata hapa ndani yake. Mimi mwenyewe hata sijajua kama kifo chake kina utata, lakini mimi ninavyojua ni wakati. Wakati ukifika uwezi ukasema ulilogwa. Wakati ukifika uwezi ukamlaumu mtu yote alikusukuma. Mimi naweza hapa sasa hivi huyu hapa akasema nimtie singe mashafu nikaanguka nikafa. Lakini ni wakati wangu umefika. Ikishafika imefika baba. Masha utamkumbuka kwa lipi? Mimi nitamkumbuka kwa vitu vingi sana. Ya. Kama rafiki, kaka, ndugu, tulikuwa tunafanya kazi yote, ucheshi, nitamisi simu zake. Ya. Bendi yake tutakuwa tunahudhuria kama kawaida. Kwenye bendi yake inategemea hao watu watakuwa na nini vipi. Ya.